Gathashia mwenye mwira wa Kuroria TV na Murori TV gakonyi toga ni muthenya umuthe ni jitagu Jojo wa Kamau na ndirakurire handu hothe wanyu no kajira gukono kajira ni kuka chonjo kama jonjo Gathashia mwenye ni wetikirite gukoro subscribe ite theini wa channel ishishito tukashokia Gathashia mwenye gulidikanie kuri kabuni shitu hete wira twabete uri he bills tushokirie thutha wa daika shitakire nyingi Shiotas Company Limited iturakwendelia brought issue na data ito deeds na ni share moigana wa 50/100 ili ashie kodo kwega kwi nothi wa nabere ukui wa matato na neighbors niwe metereire brought issue matu dakika 10 tu kuma matu town ni giri igana ria 50 na kuwa mara KBC dakika 45 kuma Nairobi na kilomita 5 kuma town ya Mara tukakwendelia na giri 390 na urihe deposit balance urihage oroka hora na ni undu wa uhoro makiria na wanarie na ithue kuhetukira 0701501578 kana utosherere Ruiru Town Central Business Center third floor room 304 kulingania na fegi ya KCB na muthenya ho muthi ndina monake kuma account ya Kirinyaga na wakimunorogo aikoro cameraman wako no akirore haha Mr. Director kuma hali athe wakiona amechapa luku vibaya sana aikira karediga akioguo kamufuto ni kale classic gaka ahikima konaga makaumuni goma akarora haha gashati nako ni kale gakuria mwana wa ICD na kiri na yo gita akemenyerete wega na gakofi agaikira otoria hihi akemenyerete etagwo Jimmy ndo tukemenya atiriri aumite mwena uri kunai itura riao na niki agikaga no bire daya tumunyite ugeni TV oro waku ah ni mwega fio eh ni nde ndoga ni kugeria ki ndoga ni kugeria kimeme kugeria kime Eme, ini kau gak lihat kememe. Tapi kau gak lihat gini. Ini kena kena kira. Ati kui maundo, mana kagera mundo, kari gago, kana nyuri moto emuera. Kona gak lihat kue oro karemo, kue linyenze, eo tiu kagia moene. Dingge ota, dari goti gana nawe. Ninge ninge ota goti gana nawe. Ikorea o derenda nangoro yako. Anga nima, dikora go moto emuera. Anga neguo, dikora go moto emuera. Nane ma uyu dakoragwo muti umwega oro waku oro wako ni mwega fio na no we uri ri mburu ndaro ambiria ni ketiri wakwa ni rwa mundu uria anyitirite muno thini wa wini wakwa kuma ndamenya ni nyinaga ri kwe mundu uria anjoire na ni mwene ri mburu riku suri no athire na mbere akinyo ni agacira na rego ni kukwemba ingi kinyayo nginyete ni kuri mundu urakwirira rita ria mbere ni ngwita Jimmy no no makumage fadi kurio shia liru itura lia nyurita kuwati ya niye marito makumage fadi ni Alban Mwaneki Gitari wanirira hanini Alban Mwaneki Gitari nemo marito makumage fadi lito hanzi mie lito lulio kile dekira 7 no nengu kuwe hariari ya umire tuwa mbili yaka story kaukange no nilio nda yitira wanzi mie nengu kuro ndia nda yitafafo wako muno gikora rugando ya mangio zeme itana gina mao wanya wira wanya mbura ngiga niye tondu wa hale muzai wa kwandutete ngita ni anake ta James Gitari ngita wanjimi na ndikiumete itura ria kiri kiri nyaga kure gisugu itura rita gore ya kiandata yen kure guama yeni Jimmy kana wa Jimmy no tude kumenya gukuragwa ku ukurite na ajire hana ti kana aciere kuma kurerete atie ah niye kejige ngurite umuturire wa kwandata ciana ire singe no kwenda akionaga ngurani hanini tondu niende gikurita twina muzai ugunda kwira ndi mwendete tukurita twina muzai turithwika tuimwa na ithatu tukurita ru twakurita family ya arumiana ru twikara woguna muzai kuma turi hanini tugikura na ru kuma uru tari jirita gasi ya maisha ndagithiri oguo ndi thukuru kinya handu ngiambira giona my brother ule mukuru ni ambira ni ale moni thukuru ni gwathie tu maundu gu tutetwe ga kiruthia ru ona thi njire ere turi na thi gitu bakuvi kuri monio ngiambira ngirutira ni ngithie ngiandi kwira wa mweri kwa mundu rutha isi ru ni getha thi kwa mweri mwiso wa mweri kwa mundu ndari kira ndathia class 8
my brother was more in yali class 5 uki kama thafu lewe utuwa thoma unyo kawadhi kaso koyongi yari kia iti nigethari kia iti nani njoke nigetha tondu mzaina keru unaona hii kazi ya Anzura eh saa ni kuyenye amepata so si kupenda kwake so mimi nilimuelewa nikaona hebu kwanza huyu mmoja asome tumshughulikie venye atasoma akifika class 8 akienda secondary na mimi nitajua what next so hapo sasa ndio mzazi wangu yeye akua nataka hivyo na hata hakujua nikienda by the way tono na guthie kule ndathire ndathire ndo fani mono nilienda dunie ni ndidare ndaki maro ndia ni neta wiki kuma ndagi mara challenge igyo kogu kure twagimarira nyombe yote ito yali akasi ni ito nako kire mundu mamu wao akiambira agitwinga ta kejwe kando gaka tondo ari ni gutiba ta gukira goguo agioka akinyinga ta nyombe yo agikwigata iyo ya akasi ni yako nina akasi ni swako ni anti wako agioka akikua ndo tamatresi agitiga mwaro mutheri ruwa undagire challenge muno to the following day nile undathire gwetha wira wa mweri ngika mathaburi my brother ano ethukuru yonge ni aremirwe runa ni ndenga tugu ndi mugimogu uyonge ru tondu yokite kugimarai akagimara ati ru ni undathire wira wa mweri ngiruta wira ucio nginya my brother akithia kire athi secondary ni undasokire class 7 jikarite jamia ketha tungiruta wira ucio ngisoka class 7 kevie gedo manginya iti ruto ndo gukura ugunda turite ndi mundu anza inda kwato magerio twingi muno ugunda ambite gukwaite thukuru kwato magerio twingi muno tu graduate twingi ugutuma ndo gakora kaundu gekika mundu ambire kororwa ni ni vakinyire andu muthenya wa gweka kigane kya KCP twakirikia ngitumo ithigare ya kamera nio dakigira ithigare nio ndathire ugitika nda tunya mundu kana kanini na dia kapa ingsenta e bagu bagu be harunda tesis ya roso kire kire thina muno uru kwa kire nginya sibu na edmeni ugitwe kanie nyindira ire thimu yende no nginya ngure ke thimu yo ru nginya ri muru makinyitaniro no suma kiuga ru kwa no tie thimu ni kurahoteke ka nginya mabuku are mothe morite thukuri ne nie tikite ate ru suno anditoe ire muno ndame aguteka ndo kaunje kite na gutimu ndo angenjarereria tondu ithwe ru itwa kwa gwaru no ithwe ithwe kana baba witu ru ni ndathire riu nimenya ru tondu ndari ke kigeranio ke thi ngethere mundu yo thimu tondu ndie kuri ere na gutwara njitikia ngiwa ke thi ngagure thimu ndathire nginya karatina kwetha kure ru ingiruta wira unge ndathire ngikora na andu mangita andu mauraga ngita ni na inaga muno kanitha ndendete kuimithia ugu muno au kuimithia youth tumaundu twingi ugu twakanitha nio ndari wa kanitha na riu ndathia ria ngikora na andu mangita ria andu mangita indaigirue ya ngucirĩria muno ngiuga no nyende kumimenya ngiambia guthiathia au ugu ru karatina ru kuu ndirathia ugu ngathii ngakoma kibandani gwake angacoka benjeci iriku ire nginya riu ikigirie kunduiria muno ngimira gitumi kiria njukite guku andu acio makinjira riu ugwika ugu tuthiage nawe kuria tuthiaga hwaini ugatuinithia tutigakwagagira kanyamu kanini nginya one cia kugura thimu iriku haru na ni kwina microphone ndari ndiitikitie andu acio mambera wira uci thutha wiki igiri ngikorwo ndagũraga thimu o ndi itatwarite gathimu ni ndahũragirwo nderagwo ndakinyagirio ngumo na guku ugu ni andu aria mathiaga na kuu mucii makanjira uriku naambiwa niwe uriimba simu lakini ilionekana kwa factory iriku kumajanja saa hiyo kitu ilimpatia nguvu sana hata ile simu sasa nilikuwa nimenunua ya kupelekea yule ikakuwa ya lakini nilimekiwa nimefika huko nyumbani nijoni ukweli ama nivo nikafika kufika ile kitu ukweli ilitangazwa kwa kanisa so hakuna mtu wako anaijua so ikajulikana sikuwa nimeimba simu so kutoka hapo ndio certificate yangu ya kwenda high school sasa ilikuwa isa kanzuriwa na head teacher na deputy juu ya ile machungu sasa kusikika ati nimemaliza mtihani leo nimeenda kunyang'anya watu simu ikambidi sasa ikuwe ni story ingine either mimi niende east unaona mimi nikatoka huko sasa nikaenda nikasema hebu wale wanjama wangu wa gitaa niwafuate either na zajua ngi
gitaa. Kama na perform huko ananipatia microphone, alafu ananipatia kakitu. So nikiweza kucheza gitaa naweza pata pesa. Amisa nikaanza kwenda kwa wale watu wakanifunza funza. By the way alinifunza siku chache sana. Alafu tukaachana juu alibadilisha kazi huko. Mimi kangita Kenya niliato nako. Nilikuwa nazuruwa nako hivi na sijui kucheza nini nini. Ah huko tukapatana jamaa mmoja anaitwa Kanyi. Kaniambia wewe jamaa hiyo gitaa venye unaigonga huku na ni mshadha, wewe ukuja na rombi unaweza pata pesa. Pesa. Kama na mimi sasa sijafika na rombi nikajiuliza sasa na rombi nitaenda venye nasikianga mtu anasifikanga huko anapiwa ngeta sijui nitaenda aje. Akaniambia wewe ukikunja kwa kulala ni mimi nitakupa. Na kukula usijali, wewe ukuja tu nikuonyeshane na marafiki zangu. Nikakuja na Dora. Kufika siku ya kwanza nikapatana na yule Kanyi. Sasa Kanyi na yeye tu ni mtu roho safi, ni vyenyana, ana hiyo uwezo. Vyenye nilifika nikapata miuko meto. Tukaanza kwenda kuchezea watu huko ngeto. Kibati ya Mungu tu hiyo siku ya kwanza, ni siku ya kwanza mimi nilikuwa na rombi, nikaitwa na mtu kilabu inaitwa Neti, ilikuwa inajengwa hiyo time. Sasa ndio ilikuwa mafundi wanafukunzwa then tu ifunguliwe next Sunday. Mimi nikaitwa tufukunze mafundi, nikaenda kangita kangu kampox. Kwa masaa ya kitu saa nane nikafika ndio hapo ni apare Allsops. Nikashukishwa na gari hapo nikapanda. Hey, kufika mimi nikaenda nikaperform vizuri mbaya saa moja na nusu nilikuwa nishamaliza shughuli. Sasa nikuelekea. So mimi sikuwa najua ama hapo native hapo kuna unaweza pata gari hapo. Mimi nilifikiria mali niliwekewa na gari ndipo tu nitaenda kukuera. Sasa mimi si nitelemuka. Mtu wangu huyo mimi mavisu nikapatana na nikapatana na majambazi. Wakanindunga ndunga wakaenda na gitaa wakaenda na kale sasa kasimu nilikuwa nako yeni magenda sangire huko wega no menya rugo timu ndunge nti huko tiga o Kanyi. Na nilimjua tu hiyo siku moja yenye nilikuja huko so ndio najua mimi naenda kwa Kanyi na ni Dadora. Sasa mimi nikashindwa sasa nitafanya nini, sina fare sina simu, Dadora sijui naweza enda njia gani mguu njoo nilikuja na basi nikikunja sasa nitarudi aje. Mimi sasa hapo ndio nilisema hii mashinda yenye inaniandama afadhali niku hapo ndio sasa nikasema hebu gari nigonge mimi nikupe hii juu sasa huku nitafanya nini. Hapo jamaa mmoja wa ndudhi ni yari kuja kwaona akashindwa hivi mtu anapata damu hivi na amesimama kwa barabara shinda ni nini, akasema mimi sasa kaniuliza jamaa unataka kukufa, nikamuuliza sasa nitafanya nini na kwetu ni Kirinyaga na nimeimbiwa simu na hata fare na huko sijui ni wapi. Ai akanibeba akasema tena nikufikishe pale, akaniweka hapo Allsops. Akanitetea kwa jamaa wa gari akamwambia jamaa anasema anaenda ndoa amenyang'anyikira kitu na mendungu. So akasema huku sasa tukupeleke usini nani atakukujia, nikwambia mimi nipeleke ni tu Dadora kwanza Kanyi huyo, mimi nikiona huyo Kanyi niye tu nita ataweza tu nisaidia juu anajua mahali nilitoka na venye nilikuwa nakaa, bali nipeleka ndiko mimi tukaenda. Kanyi kuona kitu ya kwanza hata kabla sijamwambia kitu alikuwa aliniambia gitaa imeenda. Akaniambia sasa wewe umeerokamiwa na rombi. Mimi nikamwambia wewe fanya hivi nitafutie fare niende Gishagi. Jua hata hiyo gitaa ilikuwa ya wenyewe. Akaniambia hapana Mwaneki, hautaenda nyumbani. Wewe fanya hivi. Hebu mimi nitakushikilia kukula na kukunywa ali tujue venye tutapata gitaa ingine. Tukaenda hivyo na Kanyi, Tukichangisha pesa ikafika 8,000. Venye ilifika 8,000 alikuwa na kakrabu bado wako hapo Kenya nimekuambia ni kababu. So ndio mwenye alikuwa anauza hapo. Sijui naye hakuwa amelipwa sijui miezi mingapi. Yeye venye hii pesa ilifika na yenye alipata pale kwa kaunta alienda nazo zo. Sasa mpango ile angita ikaishi hapo. Sasa mimi nikaona either mimi hata sikuwa nilikuwa mwanamuziki. Mwanamuziki sasa nikatumia hiyo kitu sasa. Sasa nikajua sasa hebu ni hazo na kitu kingine. Mimi sasa hapo tukiwa na Kanyi, Kanyi sasa akaanza kuniulizia kwa mabisti. Mtu yote tu anaweza pata kazi yote ile, anafanya nini? Ananiitia. Sasa Kanyi aliniitia kaja kwa Karis.
Karis ni Karis Karis magic. Karis Karis mwingine. Huyo Karis sasa ni alipatia kazi ya buchari. Mimi nimefanya kazi ya buchari unaona hizi vindore. Hii ni nyama. Hapo kwa buchari nikafanya. Ai nikaona hii nayo ailete bidii hata kitembo ni change hii ni nini. Sasa nipate kitu kingi. Nikapata kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo hii hapo sasa ndio sasa nilienda nikapata kita na kazi ya mjengo sasa. Jira kitu kwa akili yangu tu hii kazi yote hakuna kazi yenye inanifurahisha venye wimbo ilikuwa inanifurahisha. Nikaenda kazi ya mjengo. Wiki ya kwanza, wiki ya pili tukienda hivi kukula ranch ndio sasa tukaona mtu wa orodha akiwa na kita mzee. Eh nikamuuliza hii kita mbadhi unaweza niuzia aje? Akaniambia ngiri tatu. Nikamwambia sasa wewe utafanya hivi kwa kila saa tu nikilipwa hivi wewe nitakuwa nakuletea va tao tao. So hizo ni wiki ngapi? Wiki tatu nimalizane na hiyo kita. Nikaenda hivi kwa sababu yenye niliona kita nilianzanga hadi kuamka kwa site mimi kwamba nimefika hapo site that. So mimi nilikuwa nafika hapo site. Yaani nisiwepata na makosa nisisimamishwe kabla sijanunua hiyo ngi kita. Ah nilienda hivyo na kita nikainunua sasa. Dule kwa mtu anaenda kumenya drill. Transmission yako ni kuamsha mali na sabini na kuamsha mali yote. Hiyo sasa ni kuma leo damu leo kitani. Unaenda drill. So mimi nilikuwa spoon naenda mobile hivi naenda nikipata watu wadogo ni wachezea gitaa. Naenda kwa babu hivi na wauliza mama mnataka kawimbo. Hivyo tu ndio nilipatana mwanamke mmoja hapo sijui siwezi kumkumbuka venye alikuwa anaitwa. Akaniambia wewe fanya hivi enda Thika Road. Thika Road hapo kuna klabu zenye ziko hapo zinapendanga maugidhi sana. Mimi nikaenda Thika Road. Nikahopa hiyo standard ya hizo klabu. Hizo cramp tu mimi sijawahi ona mabouncer kwa cramp nini. Nikaogopa nikasema hapana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikapatana jamaa anaitwa Kami. Yes, ndiye maana afanyanga kazi. Akaniambia kwani unapandanga watu hiyo. Nikapigia mwenye nata. Hey, mtu wangu. Kumbe Mungu hapo ndio kwa kuja tukapatana huyo jamaa akanipeleka kwa jamaa anaitwa Jimmy Mwangi. Na Jimmy Mwangi Kalis Magic alikuwa drama wake wakati mmoja. Ai nikaenda hapo akasikia tu yenyewe anaimba vizuri. So Samia ndo kukuja kwake siku yake ya kwanza alikujanga huko Njambo. Akanisikia. Na walikuwa wamekuja na kalisi wao. Akakuja akanisikia. Eh akaniambia hii jamaa wewe unaweza fanya kazi nzuri sana. Na pesa hii akuwa famous. Akaniambia wewe unaweza fanya kazi nzuri sana. Kumbe nikamwambia wewe ukiona mahali usiweni nyamazi. Nyamazia. Siku moja Samindo aliniita. Nilikuwa pande ya Kamuru. Akaniuliza, "Wajimi, kuna mahali nataka ukuje tuende. Sijui kama unaweza patikana." Nikamwambia, "Hapana, sitapatikana. Na drama wako nitampata." Nikamwambia, "Ya drama unaweza mpata. Jumali niko napiga karao, nacheza karaoke." Okay, kutoka hapo tu kama nyamaziana sana ya Samindo. Yani alishtuka kwa hivyo best yangu tunaonania hivi mogivi. Siku moja alinipigia simu akaniuliza, "Wanjimi, leo uko wapi? Ilikuwa siku ya Thursday." Nikamwambia siko mahali. Akaniitia kazi. Mahali tulienda kazi tukacheza suna yeye. Eh, akaniambia na usiniache. Wewe fanya aje? Niwekee mpaka. Nikamwekea mpaka hapo. So nikatoka tena mimi nikaenda kazi zangu venye nimezoea. Siku ingine Samindo alikuwa mmoja hiyo wakati alikuwa nilala usiku. Kwa hiyo wakati alikuwa naenda na mwati kona. Samindo akanipigia simu. Mimi saa hiyo nilikuwa nacheza Manchester kile ilikuwa pale juu jamaa. So najua venye huyu jamaa ni mgonjwa nini, mimi nikaenda Dagore. Dagoreti. Manze nilicheza show huku nikacheza Samindo watu hawajua maana kuna. Tukacheza. Alikuja saa 8 hiyo. Akakuja akaperform 20 minutes. Akarudi akakaa kwa hali ya wenye alikuwa na huko. Na huko. Nikaendelea na show. Na kutoka hapo sasa ndio tulianzana na Samindo kabisa. So mimi hakuna ile ati tulijuana na yeye undani. Mimi tulijuana hivi kwa music. Hiyo sasa akaniitia, sasa akaniambia, "Wajini tu ya wenye mwili yangu inaenda. Tu wewe hebu kwanza nipange. Tuendange nawe."
Dada tuendange na we. Nilienda ile kazi yangu ilikuwa kule Chunja nikapatia mtu mwingine. Samindo sasa tukaanzia na sasa na yeye hapo. Mimi kakuwa nikiingia na performance ya matatu na malizia hapo. Sasa tulikuwa Galileo. Galileo tukiwa na Samindo hapo sasa hivi. Tukiwa Galileo na Samindo. Watu walikuwa wengi sana. Samindo alikuwa na shinda yako. Sasa hapo ndio idea kumwekea mpaka pulingi. Diingie. Na siyari niambia ni mimi tini sikia pano yu mzee anafaa kuwe kiwa mbaka hapo. Awa watu wasiria raisi ya ni mgonjo. Ikaenda hivo, hea kasikia kameshika sana. Mimi kazi yangu kutoka hapo ikakuwa anzi. Official. Ikakuwa ofisi. Tukaenda na Samindo, tukaenda Samindo. Samindo ni kuna vitu mingi sana alinionyesha. Kitu ya kwanza mimi siogopangi kusema nilikuwa mjinga. Kitu ya kwanza akili yangu ilikuwa inanionyesha nikienda shule tu ndio nitakuwa mwerefu. Lakini venye nilienda kwa Samindo, venye nilienda kukaa na yeye niliendelea kujua ujinga wangu. Akanicharge hivi nikifanya hivi unasikia ananiambia yani amenicontrol sana huyo mzee. Kafika mahali sasa kama tumecheza na yeye miaka minne hivi last year akienda ngambo aniambia wanzimi sasa umekuwa mtu mkubwa. Umekuwa mtu mkubwa. Sasa unafaa kukuu naenda shuzo za? Zako. Na shuzo zangu za kwanza ni yetu mwenye walinitafti. Alinitaftia. So safari yetu na Samindo ilienda hivo. Ni sasa tukakua sasa Samindo wakikunja imbe hizi nyimbo. Na mimi sana John itaanzia na nyimbo fulani. So kama pani yetu ikaenda hivo ikakua sawa. Na vinyani saa hii siendi hata si wengi sana walijua nilienda haji. Lakini yetu mwenye walinitaftia kazi mbali. Itakua sasa nae. Naenda juu venye naendelea. Unajua niko na familia. So mahitaji bado ni mingi. So na pale tena nikimsukuma sana na yeye kuna watu wengine anahitaji kuli. So tukaona sasa nikikuwa pande yangu hivi nitafutange yenye nitapata iko sawa. So dhaishi mutulio hana tethini wa mugithi. Ah dhaishi mugithi uwe sawa fiyo. Niyo mwena wakwa. Otira ando alithi ya uru. Mugithi uwe sawa. Kendo kia mbele mugithi ni ukoa wero kwa na magerio maingi muno na mugithi yani weini weini kengura weini ni gweto mundu etago tondu ni maita mara maingi ndanageria kukurwa ngienda gutiga ni ule maundu makurwa yani maandi tubira kakurwa ringi turenda irutaga ngitange sire runda atweka muini rungu kondo ngete ruka kwa ku challenge nyingi muno ikwa thini wa weini na nyamu eno tingita magerio mainge matukuragirira sana sana ni kuri uraruta wira urutaga wira ikenoni na wiroe wakukaga mithenya minini muno thaini wa wiki ni mithenya kindu wire kana ithatu na mbesa isi uraciruta guku ikenoni ugu mbesa isi yo ya gutethio ni ngai na agikuhuthira uge igaturaga athina athina haya ndenda walili mafanzi ya kuharia kairo tuhuthiri kigocho kinini utule utakuwa time na social media Facebook na shokeleza midoga hali ni Facebook utakuwa Mwaniki Wanzimi na YouTube utakuwa Mwaniki Wanzimi Instagram Mwaniki Wanzimi na ngoro wande muini ona nene nyinete nyembo siako ni ndima ini renda imono ya ndiga no au niho ndenda tulikiriria na honya na nyimbo hizo ciaku okay wa beshokiri Samindo ga ni guko nyitirira shokiri uto ini ru weboro rwako Samindo kengere ni ndingi menya ingi kwira atia ni no njokirie ngavo ni mare mothe onyonetia Samindo thini wa wini yo akwa no nyitite pati nene muno kindu kya mbere ngucokirie ngatho ni undu weyo niwe wanyonirie discipline thĩinĩ wa mũgithi niĩ tene ndĩarĩ njũĩ discipline nĩ kuga atĩa no nyonete kĩndũ gĩtagwo discipline na gũtĩa wĩra kĩndũ gĩa kerĩ Samindo no ndĩmwĩte yani nĩ mũndũ ũnyonetie nginya maũndũ mangĩ apart na ũini nĩ anyonetie maũndũ mangĩ ta rĩu kũndara ũhoro wa gĩbamĩrĩ tondũ ingĩagĩa gatũma ũndũ ũgũtwa mũciĩ thĩna wa mũciĩ ĩndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra kwa na ABC ndi Samindo agũtarĩte ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ na gwake nĩguo gũthũkia asa kĩna gwatĩrĩrĩ kĩna gwatĩrĩrĩ mwarimũ ĩ mwarimũ nĩ wathomithagia mũborithi na mũborithi akamũnyita rĩu Samindo nginya ũhoro wa kũinvesti
Oh, gitu orang ini tampil ini ada yang cuit orang rosio dewira. Kita dah tu kumau mude, jadi rosio nggak dewira. No, na, ugu masih sama hari. Kita orang ini tanya hari cuma, mondo sini aja dia kuda, kencira wajib ni mondo ni aku raga. Endereo ga akora kana otatha isiye guke guguka kiundu gya covid nile ari gwanjira maundu asiye kinjira turona covid ugu urokirira nyita ndwirama rama thinikania wako guteka ndu raina tanjira wajimitha isiye toko guteka ndu warari wikite undu toyo thi miaka 3 ungikate rutumandu tatu ni anjira tumandu tatu akanjira kindu ukagura nginya kindu tangu kunguku guwa miguru omuthe igikinya mweli yore ungege kakorwe kwa siyarele nguku inge kenja yalutu mandu tatuliko huku investi mbando sa mido ni anyonetia haya denda okoro wetu inirawe mboro waku todo na mamadha ni matuhenyo keti otu inirawe mboro waku na tulikiriri hao shoki otoko zidiri ya kekwa shoki gikia kendo seke disha kinya dhate ok luo dina nyembo igile vaisi ya dutete rumoro ya undio Lulungi ni ndutete video. Lulungi video. Ndubore ya lulungi video ya. Ate wakayo na wakasi okora iyo kaire ute uweke. Wanda api uwe na neke ya uwe kwenda kume nyerero. Igu wa gato wenga i. Ate iwereva na to wono kieto ndonga i vito ne wendo. Shokera lege. Ewa kayo na waka siyokola iyo kaire uti uweke. Mwaya wati uwe na neke oge kwenda kome nyerero. Igu wa gato wenga i. Ate iwereva na to wono kieto ndonga i vito ne wendo. Ene segereria na miena yove ni mone no ya digano Nisegereria na miena yove na kanitha na undo ire Ningeto wae murungu Ate igereza na towe wendo wagutura tene na tene Ate ate Nihau Ate nisegereria na miena yove ni mone no ya digano Nisegereria na miena yove na kanitha na undo ire Ningeto wae murungu Ate igereza na towe wendo wagutura tene na tene Kuhereke gosho Irire araia ingatiro koibura emu Esu maeri mage kinyawero ine Kamo mae mare kuwete mage dira Akia gara wero ine age saria mae Mwana kirira oi oi mami mae oi oi mami nenyotie Oi oi mwana wako agotire mae Tuwero ini na mwana wako nagotire mae Jesu Jesu Weo nyandate Igorera alewe Nire ambara enene Newe wako onokia Iwa ambari mesi yaku Niye mwendo mwemi Ono kianga iwako Nitera mwoyo wako Amen Haya, thank you muno umiruloli wa Kuroli TV Diki kana Jimmy ukiri na odogi wakua Leo ni ondo ulea unge ingira mwendo nile Uwe kenguri wekona mwana ni wasingo Madhakana ni wasingo, fadhakana ni wake Dukara mumene, dukana muire, tondo nduwero usiru wake. Nuhana. Usiru wake uwewe ni ingai. Nebo. Na mufangu wake uwewe uwewe ni ingai. Tondo niye, andoare ingi anegeza, nchiru enda iya gazimuani, kionda kwe karo wanokau. Niyore ando ingi mwonete, kutio donge ngare, kengare, kiona kutio kamuisi. Nonona angai ni asenjiri ya maisa. Na agesenji ya nginya mesiri ya maa ndo areto ndo andoare omuthi yo no omume muwe no ino omonaga Makona mundu enda ati kamwisi Oguo, okula we omuyuthi Kira geza we na kiyombona wendo kanale zizi no yene Wirosu wakua ole wazi ole aluta Wirosu kuteka ndo tange kutethia Thank you Na wirosu uoleka no wake kutethia omuthi No meakele goka Nega kutethia Wirosu tole okena girirwa
na ngai yago sithagio ni undu undu. Thank you so much. Yes. Gathacio mwanya agita go Jimmy na ndirai kwira uyu mugambo wake no holi wake wa gita ni very unique. Woku wa Kurudio TV tutigagerera ati nitakurehera ando aria hihi makiri na iheyo na wakeiwo ria aragikunya gita. Itikira kukoro kimurumirira haya thini wa social media na uwe subscribe thini wa channel yake ntukumukirira link yake ha hogu. Tuwashukie Gathacio mwanya na wetikirita kukoro subscribe bit thini wa channel ishishito Gathacio mwanya. Adu ini ha Mururi TV tu ikorogo na jafasi na ni jitagu Jojo wa Kamau na lidikana guraga ni kukaa chonjo kama jonjo na ke our director and M Genius directors Gatho Shiamwa. Until next time, bye bye.